Wiki hii kwenye Builder's Song. Kwa sababu hivi vitambani vinavutika tofauti na vile ambavyo vinavyokuwa vikavu, mwisho wa siku unakuta sehemu za siti na mikono zinapasuka pasuka. Kuna mafundi wengine tunaita mafundi njaa, ina maana kwamba yeye anaweza kadhibiti kwa kundi akabembeleza vizuri. Baada ya kupiga rangi tuna kuna dawa yetu na inatoka urembo kama huu. Lakini ukishaishona hata wakae watu watatu najivuta. Sofa, vitanda, makabati, meza na kadhalika. Mwambie mwenzio Builder's Home tunaweka samani ndani. Kila Alhamisi saa 12:30 hadi 1 kamili jioni na marudio kila Jumanne saa 7:30 hadi 8 kamili mchana hapa hapa ITV kwa ushirikiano wa Twiga Cement.